Hakikisha mtoto wako anapata ndoa salama. Mtoto anaweza akawachukia wanaume. Kama sisi kwetu, mimi ningeweza kuwachukia wanaume because of my dad. Kama si neema ya mkini hata nisingekuwa na mume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ile shida ilinifundisha. Alafu ilinifundisha utii mkubwa. Yani niliwaza ule ugomvi, alafu nikasema I don't want this to happen in my life. Kwa hiyo imenipa kunyamaza kuishi maisha fulani hivi. Ambayo ninajua mwenyewe, mimi siwezi kujibizana na mume wangu mara mbili, sitaki. Nikiona amekasirika I'm quiet then. Kwa sababu sitaki kabisa yale maisha niliyoyaona, si yatamani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu ambaye kabla hajayapita yale maisha niliyopita mimi, unaweza ukaona kama kawaida. Yale maisha utakubaliana na mimi yalikuwa ni maisha ya ndoa. Kama baba yangu na mama yangu wangependana, wakasema mtoto ameokoka ni vibaya, basi wote kwa pamoja wangekaa na mimi vizuri kama wazazi, tungeongea, tungezungumza, na mimi ningefurahi kwamba wamekaa kwa pamoja kwa umoja tukakaa tukazungumza. Lakini ilifika sehemu kila mtu ana lugha yake. Huyo anakuambia ondokea mlango huu, huyo anakuambia kaa. Huyo anakuambia fanya hivyo, anakuwa anakuchanganya. Mara nyingi mmewachanganya watoto. Au wasichana wakazi wenyewe wamechanganywa na baba na mama. Mmegombana, ukiondoka asubuhi msichana wakazi, kuna hela ya matumizi hakuna unampa. Mama hajajua kama umempa. Na mama naye akitaka kuondoka hela ya matumizi anampa. Yule binti anasema jamani ni nini? Maana hamkubaliani hata ni nani amwambie nini dada? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata wasichana wakazi wanaoishi kwetu wamechanganyikiwa, hawajui kinachoendelea. Hatuwaandai kuwa wake za watu. Mimi huwa nasema sikai na house girl, atoke kwangu aendelee kuwa house girl. I don't like that. Natamani nikae na msichana, akitoka kwangu ni responsible woman, responsible wife of somebody. Nitamfanyaje awe responsible, awe mke wa mtu? Kwa nini mimi ninafanya hivyo? Maisha niliyoishi ndugu yangu, mimi leo ningekuwa house girl tena wa kijijini. Na ningeishi maisha hayo, ningetamani mtu anifanyie vizuri na mimi niwe mke wa mtu. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema yale mnayotamani mtendewe watendeeni hao wengine. Haumsaidii house girl kwa sababu tu ni house girl. Unamsaidia kwa sababu ni mwanadamu kama wewe, na yeye Mungu anatamani siku moja awe huru. Bwana Yesu asifiwe. Hata utaangalia Waisraeli waliruhusiwa kukaa na watumwa, lakini kuna mwaka wa saba waliambiwa kila mmoja amwachilie mtumwa awe huru. Wewe umekana mtumwa, ametoka kwako ameenda kuwa mtumwa kwenye nyumba nyingine, na bado hauoni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Yale unayowatendea wengine yamkini watoto wako wakatendewa usipokuwepo. Huyo house girl unayomuona na yeye ana baba na mama kama ulivyo wewe na watoto. Hayo maisha ukiyaishi, alafu ukaishi kwenye ndoa yako salama, ya kumwandaa msichana wako wa kazi kuwa mke wa mtu, ya kumuona kama mtoto wako, kuna namna ambavyo utakuwa unabadilisha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa sio kwamba kila mmoja anayekuja kwako kufanya kazi atakuwa mzuri, I don't mean that. Lakini kuna unayempata ukajua kabisa kwamba huyu ni mzuri, akifundishwa anaweza akafundishika. Lakini wamama wengi wapo wa Kipentekoste wanapiga wasichana wa kazi vibao, akirudi vibao vibao. Wewe uliacha kupigwa ulipokuwa na miaka mingapi kwenu? Bwana Yesu asifiwe. Siku na umri unafika jamani, baba akuchapi tena. Kuna umri unafika baba akuchapi hata ukikosea, anabaki kuongea tu kwa sababu you are at the age where you should not be beaten. Wewe msichana wako wa kazi ni mkubwa na bado unamdunda. Unampiga. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze. Ukimchoka mwambie tu aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote tukiyaishi, mwanamke ukajua position yako kwenye ndoa, mimi nakwambia maisha hayatakuwa magumu hata kidogo. Hamtahitaji kugombana na mke na mume wako eti mmenuniana mwezi. It will not be needed. Haitahitajika. Na nikwambie kila nafasi yake. Ndio maana mwanamke msaidizi. Kuna udhaifu wa mume wako ambao unabidi ucontrol, na kuna udhaifu wako ambao inabidi uwe nao. Mimi nikiwa darasani huwa tuna discuss kwa sababu nafundisha matumizi ya lugha kwenye mazingira. Tunaangalia mwanamke, wanawake wanapendelea kusema nini na wanaume wanapendelea kuongea nini. Ukikuta wanawake tunapenda mambo fulani ya umbea umbea. Yaani mambo fulani ya ulichoona mtaani, mama fulani kafanya hiki bwana, unajua yule mama alipopita akafanya hiki. Sasa hayo ukirudi jioni ndio unataka umsimulie mume wako. Unamsimulia mtu ambaye hana interest na mama fulani, hana interest na hicho kitu, na bado unataka aelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Unataka umwambie ujue mme wangu, yani leo nikwambie yule mama sasa aka amesutwa, amefanywa hivi. Mme wako stori za kusutwa hazimuhusu na wala sio topic ya wanaume hiyo. Sasa wewe unataka aifurahie alafu asipo akiwa anasema kwa hiyo baba fulani ndio mimi unisikilizi. No, umetoa story ambayo haimuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta story ambayo angalau inaelekea ni inamuhusu. Usimpe mambo tu ya kwako huko. Kuna vitu you shouldn't discuss. Bwana Yesu asifiwe. Tuna udhaifu wetu, tuna mambo yetu, tuna bahati nzuri wanawake tunayajua. Hatujui wakati gani tuseme nini kwa waume zetu, ndio maana wameshout. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wameshout. Wanaume wengine ndio ni wasumbufu, lakini mwanamke mimi nakwambia, ukichukua nafasi yako kama mwanamke hakuna mwanaume atakaye shout. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nasema wengine wanawapeleka kule wahaya, wanasema shuntama, wanawapeleka waume zao kwa waganga, wanawafanya wa mazezeta. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe huna mganga lakini una Yesu. Biblia inasema wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini mimi ninamtaja Bwana. Mwambie Mungu awe controller wa ndoa yako. You can shape your husband the way you want him to be. Unaweza ukamfanya akawa unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akawa unavyotaka. Akifanya hiki, hauna haja ya kumwambia. Mwambie Mungu, Mungu, mume wangu kafanya hiki na mimi sikipendi, Mungu mbadilishe. Hata rudia tena. Kwa sababu unamwambia Mungu, siendi kwa waganga, siendi wapi, nakuja kwako baba mtengenezaji. Yeye ni mfinyanzi. Vyombo vilivyoharibika na vitengeneza. Why do you need to shout at your husband? Kumwambia unajua wewe udhaifu wako ni huu, shida yako ni hii. Wewe utafurahi mtu akikwambia udhaifu wako sasa hivi? Kuna mwanamke mbea ukienda ukamwambia wewe mbea sana, anafurahi? Hafurahi. Na huyo mume wako hafurahi ukiwa unamwambia udhaifu wake kila siku. Huo udhaifu upeleke kwa baba. Baba yeye ni Mungu ambaye anatengeneza. You can make anyone the way you want. Kadhalika tunaweza tukawatengeneza watoto wetu kwa Mungu namna tunavyotaka wawe. Unaweza ukamuumba mtoto yuko tumboni mwako, ukamuumba ukamwambia Mungu, nataka asiwe na macho kama ya kwangu. Nataka asiwe na hiki kama cha kwangu. Ukamtengeneza kwa sababu Mungu anakusikiliza, na ukiomba sawa na mapenzi yake, God can make everything. Inawezekana ulikuwa uzae kilema, ukamwambia Mungu ninakataa kilema kwa mtoto wangu, ukamzaa mtoto akiwa mzima kwa sababu uliomba. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kuliko tunavyofikiri. Cha muhimu ni nini? He looks at how do we play our part. Chukua nafasi yako kama mwanamke, chukua nafasi yako kama mwanaume. Umeambiwa umpende mke wako. Mpende tu ashindwe mwenyewe, alafu mwambie Mungu, mimi Mungu nimempenda to the maximum, alafu yeye sioni response. Alafu utaona kama Mungu atashughulika. Mungu anashughulika baada ya kuwa tumefanya sehemu zetu. Mimi wakati nakwambia form 4 nilikuwa karibu na kufeli. Mimi nilifanya sehemu yangu ya kusoma. Nikasoma alafu ni I left the rest to God. Kwamba hata nikifeli, Mungu hata niambia kwamba ulikuwa mzembe, hapo hatutakubaliana. Kwa sababu nina uhakika nimesoma kwa bidii. Kwa hiyo wewe fanya sehemu yako kama mwanamke, useme hata kweli ndoa ikinishinda, Mungu hata niambia nilikuwa mwanamke mbaya. Nimefanya kila kazi, kila kitu ambacho mwanamke anapaswa kufanya. Alafu niambie kama hao watoto hawatakuwa. Mara nyingi baba amekuudhi asubuhi, alafu unawaambia watoto, yani leo baba yenu kaniudhi, kaniudhi kweli. Sasa mtoto akijua baba kakuudhi, anapata nini? Anajifunza nini huyo mtoto? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anaweza asijifunze chochote kutokana na wewe unavyomwambia kwamba umeudhika. Mtoto ni dhamana. Mtoto, Bwana ametupa watoto kama dhamana, kama nilivyosema jana. Ametupa hawa watoto ni watumishi wake, sio wetu, ni wake. Na kwa hiyo kuna maisha ambayo Mungu anatarajia tuishi na watoto. Tufanye hivyo. Tuishi katika maisha ambayo, achana na ukoo wako unasema nini. Achana na kabila lako linasemaje kwa habari ya watoto wa kiume. Kuna watoto wa kiume unawakuta, jamani, mtoto wa kiume hawezi kazi yoyote. Sasa niambie, ukizaa wanaume peke yake inafanyaje mama? Unafanyaje umezaa wanaume peke yake? Wewe unasema kwenye kabila lao wanaume hawawashi moto, wanaume hawaoshi vyombo, wanaume wanafuliwa nguo. Nimemwona mtu mzima yuko chuo kikuu anafuliwa nguo, anatandikiwa kitanda, anashushiwa net. Amelelewa na mtu, ana baba, ana mama.
Hivi siku ameoa mke wake anaumwa, atafanya nini? Mke ndo hao, unakuta mke anaumwa, wanaenda kumuita mama mkwe aje ashughulike shughuli za nyumbani. Mume wake anashindwa kumfulia nguo mke wake. Mume wake anashindwa kufanya shughuli za mke wake wakati mke wake anaumwa. That is the unity, huo ndio umoja wa ndoa. Lakini maisha ambayo tumewalea watoto wetu are not responsible at all. Mtoto anafika umri haumfundishi kufanya chochote. Mtoto anaogeshwa mpaka anafika at a certain age, bado anaogeshwa, bado anasafishwa akienda chooni. Akienda shule na shule siku hizi nzuri au walimu wapo wa kumsafisha. Are we preparing them really? Tunawaandaa kuwa taifa la kesho. Tunawaandaa kuwa watumishi. Tunawaandaa kuface haya majaribu ambayo sisi tumepita. Na unajua hakuna Mpentekoste, hakuna mtu aliyeokoka kweli kweli asiyepita kwenye majaribu, si ndio? Haujui huyo mtoto wako atapita jaribu lipi. Muandae kana kwamba kesho hautakuepo, atapaswa kuishi na watu wengine. Muandae kana kwamba you won't be there to see her. Muandae kuishi kwenye mazingira yoyote. Usimlishe vyakula vyako fulani. Mimi mwanangu alagi hiki. Unajua ukimpa hiki hali, mimi mwanangu ni wali tu. One day atapelekwa kijijini huko wanakokula makande, ataishije? Bwana Yesu asifiwe. Mpe mazingira mtoto nyumbani, pika kila kitu. Pika kila kitu hata hela. Pika makande mtoto ale, ugali mtoto ale, kila kitu mchicha ale, kila kitu ale. You are preparing him for the future. Leo upo anakula hela zako, kesho atakuwa mwanaume yuko kwake. Akijaribiwa kwa kukosa hela, haupo kipindi hicho, utafanyaje? Anarudi kwenye kula maharage ambayo kwao hawajawahi kula. Walimwambia maharage ni chakula cha maskini. Tumelea watoto wetu mpaka wamejua kwamba sisi ni matajiri. Our children must not know. Watoto wetu wasijue kwamba unajua mi baba yangu ana hela. Mi baba yangu yuko hivi. Kwa hiyo sisi kwetu huwa hatufanyi chochote. Yule mtoto wa Kihindi ananiambia, nao sasa hivi tunaenda Nairobi, tukitoka Nairobi, juzi tulikuwa Dubai, tukitoka Nairobi tunaenda Zanzibar, tukitoka huko tunaenda huko. 3 years. Mtoto yeye anachojua ni outing. Tell me kesho haupo unayempeleka outing. Huyo mtoto atakuwa psychologically ill. Na nimemuona mtoto mimi aliyeathirika baada ya wazazi wake kufa. Wazazi wake hawakumpeleka kijijini kwa babu zake hata siku moja. Leo wamekufa wote wawili, mtoto anapaswa kurudi kijijini. Anarudi huko, anakutana na vyakula hajawahi kula. Na ni mtoto mdogo. Na wazazi ni maskini, hawana cha kumpa kingine zaidi ya hicho chakula. Mtoto ilikuwa kidogo afe. Lakini ukiangalia chanzo ni nini? Ni maisha aliyopewa na wazazi wake. Ishi kana kwamba huna uhakika na maisha yako, maana maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Mfanye mtoto wako awe responsible, alafu mfanye mtoto wako kumheshimu kila mtu. Nimeona familia ukienda jamani, vitoto. Mimi nimeenda nyumba moja, yani eti watoto wanakataa kulala na mimi chumbani. Alafu kwa sababu gani? Sisi tumeishi kijijini, tumetoka kijijini, kwa hiyo watu wa kijijini ni wachafu wachafu hivi, ni wa aina fulani hivi, kwa hiyo tajiri watoto hawawezi kulala. Unaenda kwenye nyumba, kuna binti mkubwa ananikimbia, anaenda kulala kwa marafiki zake, kwa sababu mtu wa kijijini yupo amekuja. Watoto wako unawaleaje? Umewafundisha kwamba hata hao wa kijijini ni watu? Umewafundisha? Maana tumewaona watoto wengine ni wa Pentecoste wanabagua. Mimi ukija kwangu house girl, ndugu, watoto hawajuagi, wanajua kila mtu ni dada. I don't like that language. Ya wewe sio wa kwetu. Ya hii nyumba yetu, hii nyumba ya baba yangu. Hey, mtoto unapasua kikombe anakuambia, "Hivi wewe kwa nini unapasua kikombe cha baba yangu? Unajua alinunua shingapi?" Ni kwa sababu mama yake ndipo anavyowatukana wasichana wa kazi. Wewe unapasua hicho kikombe, unajua ni shingapi wewe? Umekinunua, una hiyo hela kwanza ya kukinunua. That is the language we meet in our families. Kwa nini mtoto asiharibike? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anategemea maisha ya familia zetu. Kanisa lianzie nyumbani. Maisha yako kuanzia asubuhi unapoamka iwe ibada. Tumewaacha watoto, tumewaterekeza watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tusome wa Efeso sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 8. Tito. Tito sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 8. Nitasoma. Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara,
wazima katika imani, na katika upendo, na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wakike wawe wa mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao. Nimesema Tito 2, kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 8. Nilikuwa nimesema kuanzia mstari wa 4, sorry. Ili wawatie wanawake vijana akili, wapende waume zao, na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukajionyeshe wewe mwenyewe, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya kunena juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa unaona Mungu anamwambia, anasema namna ambavyo anapaswa. Mtume Paulo anamwambia Tito namna ambavyo anapaswa kuwalea, kuwasaidia hawa watu. Anakwambia wanawake wazee wawafundishe wanawake vijana. Yesu asifiwe. Wewe ni mwanamke kwa sehemu, kama wewe ni binti, mama yako ni mwanamke mzima. Na hapa kanisani kuna wanawake ambao tunategemea wawafundishe mabinti wanaoolewa. Lakini hapa kumbuka anasema wawafundisheje wakiwa wao wenyewe ni vielelezo. Hasemi uwape maneno alafu kwako yanakushinda. Uambie unayofanya nyumbani kwako. Sio unatuambia tukawaheshimu waume alafu wewe mume wako tunakuona haumheshimu. Sio unatuambia tutii alafu wewe mwenyewe hautii. You have to teach us practically. Tukija kwako tunaona nini kwenye ndoa yako? Ili sisi wanawake vijana tujifunze. Tujifunze tunayoyaona kwako ili tuweze kuishi. Kadhalika watoto wako mabinti uliowazaa wajifunze kutoka kwa mama yao. Waseme tunaona nini kwenye ndoa ya baba yetu na mama yetu. Halafu kutoka hapo na wao watakuwa na ndoa salama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kabisa watoto wa kiume wanaoa wamepiga wake siku za pili. Alafu kuna mmoja kanifurahisha. Anaenda kumwambia mama mkwe makosa ya mtoto wake. Alafu mama mkwe anamwambia mama mtoto wako anachepuka. Anamwambia na wewe si uchepuke. Mama mkwe anamwambia mkwe wake kwamba na wewe si uchepuke kama unaona mtoto wangu anachepuka. Ndivyo wanavyofanya wamama. Wamama wengi niwaambie tumekumbatia watoto wetu basi, yani mtoto wako ni mtoto wako, mtoto wako ndo akosei. Hata mtoto wako anakosea, fanya haki tu. Fanya haki, unamke, una mtoto wa kiume, unamkwe. Tenda haki, mwenye kosa mwambie mbele ya mwenzake wewe umekosea. Akiwa mtoto wa kike amekosea mwambie, wa kiume amekosea mwambie. Lakini mara nyingi unamtetea wa kwako kwa sababu ni wa kwako umemzaa. Na kama tukiwalea wakiwa wadogo, haja za kesi hazitakuwepo. Mimi wachungaji hawajui kesi yangu hata moja. Lakini mara ngapi mmewasumbua wachungaji kwa kesi za ndoa zenu? Huyu hajafanya hiki, hajafanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na ukija kuambiwa, unakuta saa nyingine anayeshtaki ndio mwenye shida balaa. Bwana atusaidie tuishi vile ambavyo Mungu anasema tuishi. Tuwaelekeze watoto wetu hawa wadogo kwa mifano. Yani ni kuambia hakuna kitu kibaya kama una stress alafu mtoto huyo unampeleka shule asubuhi. Yani unampeleka shule alafu anajua nyumbani baba na mama wasemeshani. Anaweza akawa mdogo lakini stress alizonazo anajua mwenyewe. Mimi namjua mtoto ambaye baba yake na mama yake waligombana akiwa mdogo, lakini zile stress zinaweza zikamfanya mtoto akashindwa kunyonya. Kwa sababu mtoto usimuone mdogo vile alivyo, lakini kuna vitu ambavyo anajua. Hapa mazingira yamebadilika. Unakota katoto kako darasani kwao wana kila kitu, lakini mtoto hasomi, hafanikiwi. Imefika sehemu wazazi mnagombana mtoto mumpeleke shule gani. Mama ana shule yake, baba ana shule yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye shule ya kumpeleka mtoto wako ni Mungu. Umpeleki mtoto shule kwa sababu hiyo shule inafaulu sana. Unampeleka kwa sababu ni mapenzi ya Mungu awe kwenye hiyo shule. It doesn't matter how much they pass. Mbona sisi tulisoma shule za ovyo tukafaulu peke yetu? Mbona tulifaulu? Inawezekana mtoto wako ukampeleka shule ambayo Mungu anakuambia umpeleke na bado akafaulu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini marumbano ya wazazi yamewapeleka watoto shule za ajabu. Kwa sababu baba alisema mimi lazima mwanangu aende hapa. Na mama naye anasema mimi anaenda hapa. Mpaka wazazi wamegawana watoto. Basi wewe huyu wa kwanza unampeleka wewe, alafu wa pili mimi nitampeleka. Why? Mnagawana kusomesha watoto. Kuna mtoto mimi ninamjua, wa kike anasomeshwa na mama yake, wa kiume anasomeshwa na baba yake. Is that fair? Alafu na mtoto naye anajua kwamba hapa ada mimi namdai mama. Wa kiume anajua hapa ada namdai baba. Hao watoto wakikua kila mtu atakuwa wa yule aliyemsomesha. What are we doing? Kwani kwa pamoja tukasema hata kama mama anatoa hela isijulikane nani anatoa. Kuna shida gani? Imefika sehemu watoto watu wamejua humu ndani hela ni za baba. Kwa sababu baba mpaka hela za matumizi asubuhi yeye ndo anaachia watoto. Haujui kwamba hata mke wake anapaswa wasichana mpaka pedi wanamuomba baba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani eti baba naomba hasa sisi tunaoishi na ndugu. Unakuta ndugu wako hapo eti baba mimi nina shida unajua ninaomba hela kidogo. Hela ya nini? Kuna kitu tu nataka kununua na mama yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. That is not fair. Kinachofaa kuombwa mwanamke aombe mwanamke. Afanye kila mtu sehemu yake kwenye ndoa. Majukumu yanajulikana kwamba haya majukumu ni ya mama. Mtoto wako wa kike mwanaume akishafika umri fulani unamwachia mama mambo mengine ayafanye. Alafu zile kesi za kusema mtoto kaharibika unasema mtoto wa mama tuache. Mtoto akiwa wa mama hata kama Biblia imesema kwamba mtoto mbaya ni mzigo wa mamae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mara nyingi ukikuta mtoto ana tabia mbaya utasikia wanao ana tabia nzuri mtoto wangu. Tusaidiane pamoja. Mtoto akikosa tuitane baba na mama wote kila mtu amkaripie mtoto. Lakini wakati mwingine wa mama tumesababisha waitwe watoto wetu. Baba amejitahidi kuonya mama anasema na wewe baba unakuwa mkali mno kwa watoto. Unajua wakati mwingine tu wachukulie bado ni watoto. Kwa mama mtoto anaendelea kuwa mtoto ni lidada litujituzima mtoto anaolewa mtoto. Mtoto ataendelea kuwa mtoto mpaka lini? Kuna wakati amekuwa mtu mzima anapaswa aambiwe facts. Aambiwe ukweli wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukiishi maisha ya ndoa ambayo tuna umoja, tunajua watoto wetu kwa pamoja tuambie nini. Baba na mama mpingani kauli. Mama anasema A, baba anasema B. Mkikuwa watoto nao wanakutanaga peke yao wanawasema nikwambie. Ukiwa nao wengi hivi wanakutana wanasema hivi nyie baba mnamuelewa? Na unaitwa dingi, hivi nyie dingi mnamuelewa? Yaani mimi dingi simuelewi kabisa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu vituko vyako ni vingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Punguza, jitahidi kuwa mume ambaye unategemewa na Mungu kuwa. Sacrifice for your family, you are a man. Waswahili wanasema kwamba wanaume, kuna wimbo unasema wanaume tumeumbwa mateso. Unapaswa kustruggle, wewe ni mwanaume, struggle for your family. Na jambo lingine linalotesa familia, hela. Hela, kuna hela za baba, kuna hela za mama. Unakuta wanagombana sasa, angalau basi wewe toa matumizi. Mama za kwake zinaishia saruni, zinaishia wapi na ana mshahara mkubwa tu. Baba za kwake ndio za kujenga nyumba, baba za kwake ndio za kufanya maendeleo. Mpaka watoto wanajua kila mtu ana hela zake humu ndani. Ukitaka upate muombe baba, maana anajua akimuomba baba, baba ni za baba na za mama ni za mama. Kama mko hivyo sio shida. Don't let your children know. Usiwafanye watoto wako wakajua ratiba zenu, hela zinakaaje zinakaaje. Unaandaa mke wa mtu. Tabia unazozionyesha ndizo binti yako atakazoonyesha kwa mume wake. Tabia unazozionyesha mwanaume ndizo tabia ambazo mtoto wako wa kiume atafanya kwa mke wake. Ukimpenda mke wako, mtoto wako atampenda mke wake. Ukimchukia mke wako, obviously unajenga mtoto atakayemchukia mama, atakayemchukia mke wake. Maana akimkosea kidogo atasema baba alisema kwamba wanawake ni wajinga. Maana nakumbuka hata mama yangu alikuwa anamwambia hivyo. Baba alisema kwamba wanawake hawaendi bila kupigwa, bila kutukanwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua uokovu ni maisha fulani ambayo kwenye ndoa you must be friends. Yaani sisi ni marafiki. Mimi mume wangu ndo my best friend wa kwanza kabla ya mtu yeyote. Yeye ndo nikipata shida yoyote ndo naweza kushare naye wa kwanza kabla sijamwambia mwingine. Kwa nini? Kwa sababu to me ni rafiki yangu wa karibu kuliko mtu yeyote. Leo ninaangalia wanawake wana makundi yao tena wa Pentecoste. Wanasema eti bwana kila mtu na mzigo wako, alafu adui akifanyaje? Yaani wanachukua mume sasa ni adui, kwa hiyo wanamzungumzia huyo adui ambaye ni mume wao.
That is nonsense. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona unafika sehemu kwenye ndoa mume wako unamzungumzia kama adui, basi hiyo ndoa haipo. Mume wako lazima awe rafiki yako. Mke wako ni rafiki yako. Na ukimfanya rafiki yako, kwani sadaka ngapi tumetoa kwa marafiki tunaowapenda? Akikuudhi asubuhi unasema ni rafiki kaniudhi ni msamehe. Kabla ya jioni umeshasamehe na kuachilia. Ndio maana unakuta mtu anakuambia kwamba mimi sijawahi kugombana na mume wangu. Kwa sababu gani? Walipogombana alisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya, tumewaacha. Kuna watu ambao baba ana malezi yake, mama ana malezi yake. Baba anawaambia mabinti nguo yoyote waweza kuvaa. Kwa hiyo wakivaa nguo yoyote sio shida. Alafu mama ni mkali, sasa anataka wavae kama mimi hii niliyovaa. Bwana Yesu asifiwe. Mama anataka wavae kama niliyovaa, baba anasema yoyote yafaa. Baba, mama ananunua ndefu, baba ananunua fupi. Na watoto wana prefer hizo nunua baba. Wakikuwa wakiharibika watoto wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Wote kwa pamoja tupange, watoto wetu wanavaa nini, tupange. Tunataka watokeje, tupange, tujuane mimi na mume wangu kwamba tunawaleaje watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tupange, wanaangalia nini kwenye TV wanazoangalia? Wanafanya nini kwenye maisha yao toka asubuhi mpaka jioni? Mama unajitahidi watoto wajifunze kazi. Unamwambia dada uwe unawacha hawa wanajiogesha wenyewe wajifunze kuoga. Baba anasema hamna, mimi watoto wangu hawawezi kujiogesha wenyewe. What is that? Bwana Yesu asifiwe. Kwa pamoja tujitahidi, tuna watumishi wa Mungu. Hawa watoto kesho na kesho kutwa sio wetu, wako kwenye nyumba zao, wana miji yao, wana maisha yao. Utadaiwa. Utadaiwa mtoto wako akirudishwa nyumbani ameachika kwa sababu hawezi kumsaidia mume wake chochote. Ataachika, mimi nakwambia. Mfundishe kuwa responsible. Mwambie mwanamke sehemu yake ni nani. Toka akiwa mdogo ajijua mwe woman. Napaswa kujua kupika. Napaswa kujua kuosha vyombo. Napaswa kufanya hiki. A man must know I am a man. Ajue, kuna mtoto mwingine alinifurahisha. Anasema humu ndani mimi ndo nimebaki mwanaume sasa. Mimi ndo wa kuangalia nyumba. Anajua responsibility ya mwanamume ni ulinzi. Ajue kwamba he is a man, he has to be strong for his sisters. Sio unaenda shule katoto kadogo kake kakike kanaonewa kanaonewa alafu amekaa. Hata kama sio kwamba umwambie apige, lakini amtetee mdogo wake. Hawambie muache huyu ni mdogo wangu. Asimame, wasimamishe, wawe pamoja, wasaidiane. Ajue yeye ni mwanaume toka yuko hapa. Alafu utaniambia kama ataiharibu ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatuangalii ndoa tu, lakini mtu anakuwaje responsible. Kuna wakati majukumu yetu yamekuwa mengi. Mimi nimekuambia kuna kipindi nilikuwa ninasoma, ni mjamzito, nina mume, nina watoto wako Mbeya, mume wangu yuko Singida, shule yangu yuko Dar es Salaam, na kila kitu kinapaswa kufanyika at a time. Ninafanyaje? Sasa ndo hivyo nimelelewa sasa lele mama. Wameniambia tu wewe ni wa kukaa nyumbani unatandikiwa kitanda mpaka na usigeru umekuwa msichana umri wa kuolewa. Kuna watu kwenye ndoa zao bado vitanda vinatandikiwa na wasichana wa kazi. Msichana wa kazi anatandika kitanda cha mtoto wako aliyeolewa, kwa sababu gani? Hata nyumbani kwako ulikuwa unamtandikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumbani kwako ulikuwa unampikia. Unajua mimi mwanangu apendagi kupika, anapenda tu kuosha vyombo. Anaosha vyombo, wewe unapika. Nenda kampikie sasa kwa mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa tukikaa salama, tukakaa vizuri, tutafurahia. Mithali 27. Ha, muda umeisha. Mithali 27 tumalizie. Biblia inasema mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake watabarikiwa baada yake. Mwenye haki anayeenda katika unyofu wake, watoto wake watabarikiwa baada yake. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu wanarithi maisha yetu. Maisha yao ya baadaye yanategemea sisi tumeishije. Ukienda nyumbani utasoma Korosai 3:18 mpaka 21 na Isaya 8:18. Naomba tumalizie kwa kusoma Isaya 8:18. Isaya 8:18. Nimesema nyumbani utasoma Korosai 3:18 hadi 21. Tusome Isaya 8:18 please. Isaya 8:18 Biblia inasema, angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana
tu ishara na ajabu katika Israel zitokazo kwa Bwana wa majeshi yeye akaaye katika mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuwa tumekaa katika maisha ya ndoa ambayo Mungu anatuagiza tukae, tutakapokuwa tumejisacrifice kupendana na wake zetu na kuwatii waume zetu kama Mungu anavyotaka tukae, sisi na watoto wetu tutakuwa ishara na ajabu kwa Mungu. Mungu atakapokuwa anatutazama kutoka mbinguni, anaiangalia hii familia, anaipenda, anaijali. Ukikumbuka ndivyo ilivyokuwa familia ya Ayubu. Yaani familia ya Ayubu ilikuwa watoto wenyewe wanapendana, mke na mume wanapendana na maisha yakawa mazuri. Lakini Isaya mwenyewe anasema yeye na watoto wake wa ishara na ajabu mbele za Mungu. Bwana Yesu sio kitu rahisi kufikia hiyo kuwa ishara na ajabu. Ni mpaka mwe mmefika mahali watoto ni watakatifu, baba ni mtakatifu, mama ni mtakatifu. Lakini sana tukiwaangalia watoto. Hiyo ndoa wewe tayari upo kwenye ndoa, at least unaijua. Mwanao hajaijua ndoa na yeye anatamani aingie kwenye ndoa siku moja. Ataingiaje kwenye ndoa ni maandalizi unayoyafanya leo kwa ajili ya mtoto wako. Watoto pia wazazi jamani, tusiwaachie wasichana wa kazi watoto. Mimi juzi kuna mtoto nilimuona kama ameungua mkono toka juzi. Mimi ndo namuonyesha mama yake. Ah, huyu mtoto mbona kaungua? Anasema, "He, ameungua, ameungua pia. Ah, ndo maana juzi hatukulala." Yaani alilala analia mpaka asubuhi. Hivi kweli kabisa mama, umwangalie mtoto wako unapotoka kazini. Watoto wanalawitiwa, watoto wanafanyiwa maajabu kwa sababu mama umwangalie mtoto, haumkagui, haujui mtoto kashindaje. Have time with your children, wanakuhitaji hao watoto. Tafuta muda kana wako, zungumza shuleni kuna nini, nyumbani kuna nini, wangependa nini, wangetamani nini, wangependa wawe akina nani. Unakutana na jirani anakuambia, "Hey mwanangu, mwanao ameniambia anataka awe pilot." Wewe mama yake hajawahi kukuambia, hauna muda, haujamuuliza. Tuwe na muda na watoto wetu, tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na muda na watoto wetu. Baba karibu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mambo haya tunayambiwa. Ebu keti kidogo. Na mimi na dakika moja nataka nikuambie kitu. Ni mambo very very practical. Yani ni mambo yaliyo katika maisha ya uhalisia kabisa, maisha kila siku. Mimi natoka katika jamii hiyo ambayo wanaume ndio kila kitu, wanaume ndio kufanyiwa kila kitu. Lakini na mimi ninamshukuru Bwana Yesu kwamba aliponiokoa, kaniokoa na huko. Kwa hiyo huyu binti yangu sijawahi kumsumbua hata siku moja na huo wanaume ambao nimejengewa huko nilikotoka. Kwa kweli Bwana ameniweka huru hapo. Nimepoteza kaka zangu wawili. Wameshafariki. Na nimechukua jukumu la kuwa baba wa watoto wao. Mimi na kuwasomesha. Na wengine ni wanaume ambao nao wamelelewa katika mfumo huo kwamba mwanaume ni haki yako kufanyiwa kila kitu na mwanamke. Sasa wawili tukawaleta wanaishi pamoja na sisi wadogo tu. Ngoma ikaanza pale ndani. Wapikiwe na mama mchungaji, wawekewe chakula mezani na mama mchungaji, waitwe rasmi na mama mchungaji kuja mezani kula, wale wamalize chakula, wanyanyuke waondoke, mama mchungaji aje azoe vyombo, apeleke jikoni, akavioshe. Wewe, mama mchungaji yupi? Si mnamfahamu? Si mnamfahamu? Shughuli ikaanza pale ndani.
Sasa kwa sababu mimi naelewa pande zote kinachoendelea, nikaamua kuwa neutral, kama vile sioni. Kwa sababu nilijua huyu mama, hiyo ngoma anaweza kuicheza. Kule chumbani tu mimi ndio naenda kumtia moyo na kumpa na maarifa mengine gia ya kuwaingia vizuri. Alafu pembeni mimi nakaa kama vile sioni. Maana wao walitegemea mimi nikohoe kuwatetea. Kwa jinsi mfumo unapotegemea kule tulikotoka. Mimi najifanya kama vile sioni. Alafu nikienda kule chumbani namwambia huyu mama chochea, chochea zaidi. Unajua kilichotokea? Wamebadilika. Sasa hivi ya jikoni wanapika chakula. Wanaingia jikoni wanaosha vyombo. Mmoja kaja kapata kazi kule wapi huko? Kuimba huko. Ima. Mwalimu huko. Sasa akajikuta yuko anaishi peke yake. Anajipikia peke yake. Anaosha vyombo vyake peke yake. Kuna siku hivi alikuwa amekuandikia message au alipiga simu. Aliandika message kumshukuru huyu mama rasmi kwamba mama, mwanzoni nilikuwa sikuelewi kabisa, lakini sasa nitakushukuru siku zote. Kwa kuwa mkali na mimi na kunibadilisha, leo naweza nikajipikia mwenyewe. Hafu kitu kingine nafurahi najaribu kutumia ushuhuda huu ambavyo tunaweka positive impact kwenye maisha ya watoto wetu. Wakati na jenga nyumba yangu walikuwepo pamoja na sisi, wanategemea mafundi wa kijenga matofali yale, mtu wa kumwagilia maji ni mtafute mtu wa kumlipa. Hapana, muna mwagilia ninyi. Wanalalamika ambia kama amli kwangu bure, kazi mnazoweza kufanya lazima mfanye. Walikuwa wanalalamika, lakini walimwagilia sana matofali yale. Na wakati mwingine wanafanya kazi na mafundi nao naambia ingieni mfanye, alafu nakuja nawalipa mafundi, wao siwalipi. Nyinyi mnafanya kazi ya nyumbani, siwalipi kwa kufanya kazi ya nyumbani. Siku moja nikiwa Mbeya nilisafiri, nilikuwa kule chuo cha Biblia Mbeya. Akanipigia simu tu ile kunisalimia. Baba, nimepiga kukusalimia. Nikamuuliza tu swali, nikamwambia, hapo ulipo si viwanja vinapatikana? Akasema ndio baba. Umeshanunua kiwanja? Akasema bado baba. Nikamwambia unahitaji kununua kiwanja. Unajua baada ya siku tatu. Akaniletea kwenye WhatsApp fotokopi ya hati ya kuandikishana. Baba, nimenunua kiwanja. Juzi nikiwa natoka Mwanza nilimpitia pale, nikaona anapokaa, amejenga kijumba chake cha room moja na sebule, amejenga kwenye kiwanja chake, anaishi kwake na anajipikia. Bwana asifiwe. Nilienda pale nikaangalia mazingira, ni kuna changamoto fulani nilimwachia vitu ambavyo anaweza akafanya, fursa zilizoko pale ambazo akichangamuka atazitumia. Nachosema ni nini? Hawa watoto we can shape them. Yaani tunaweza tukawanoa wakawa aina ya watu ambao sisi tunataka wawe. Wakati mwingine you have to be very firm, wakati mwingine unaonyesha upendo, hivyo hivyo tu kuwaelekeza. Lakini napenda sana neno hili ambalo daktari Lea anatumia kwamba wewe unamtengeneza mume wa mtu, unamtengeneza mke wa mtu. Na utakuja kulaumiwa baadaye mtu akiwa na mume mbovu ambaye amepitia mikononi mwako. Mtu akawa na mke mbovu ambaye amepitia mikononi mwako. Ebu siku moja tumezungumza hapa kwamba our God is a God of excellence. Mungu wetu ni Mungu wa ubora. Ebu tujitahidi basi wale wanaopitia kwenye mikono yetu wawe watu bora. Mimi namwangaliaga huyu mama na watoto wake wa kazi pale nyumbani. Kuna sheria huyu mama ameweka pale nyumbani.
Wakati wa kula chakula, kila mtu anakuja mezani. Sasa unajua kinachotokea? Wakati mwingine tunapata watoto wa kazi ambao wameshafanya kazi mahali pengine kabla hawajaja kwetu. Na kumbe utaratibu aliokuwa nao kule, yeye house girl ni kupika chakula, kuletea familia mezani, yeye ndio akakombe kombe visufuria vilivyobaki kule jikoni. Kwa unakuta anakuja siku za mwanzoni mwanzoni, wakishaweka chakula mezani, wao wako kule jikoni. Nasikia tu huyu mama anaita, "Fulani, nimesema kila mtu anakula mezani. Njoo mezani." Wote tunakaa mezani kama familia moja. Sahani ile ninayolia chakula quality yake ndio ile ile house girl analia chakula. Wengine wana oh, Mungu atusaidie. Niliwahi kukaa kwenye nyumba fulani. Tena ndugu zangu, wakati ule wa bachelor si ndio naanzaanza maisha, nilihitaji kupigwa jeki kidogo, ni sijui hata kwa nini naelezea hili, maana ni jambo la aibu. Yeye na watoto wake chai wananywea vikombe vile vya mchina, vile chai vya udongo vile, yeah. Kule Marekani wanaita chai na vya udongo vile. Mimi vimenunuliwa vikombe vya plastiki. Chai mimi nanywea kikombe cha plastiki. Chakula mimi nalia sahani ya plastiki. Wengine wanalia sahani za udongo. Mimi mchungaji wenu huyu, mtu mzima tu. Kabisa, nimeshaanza kazi. Chuo nimemaliza, nimeanza kazi. Nikaona ni ujinga. Lakini nikakumbuka Waswahili wanasema mtakacho uvunguni sharti afanye nini? Nilihitaji nihifadhiwe kwa muda, kwa hiyo nikaamua kujifanya kama mjinga. Nikienda kazini ugali ukipikwa mchana, wa kwangu unatengwa kwenye sahani yangu ya plastiki. Nikirudi jioni kutoka kazini, siruhusiwi kula chakula cha jioni mpaka nimekula kwanza kile cha mchana. Ugali uliokaukiana kwenye nani? Na nilikuwa nakula kama mjinga ili nisigombane na watu ambao wamenihifadhi. Mpaka siku nilipochonga kitanda changu cha kwanza, nikapata chumba changu, nikaja nikaaga kwa heshima zote, nimeshachonga kitanda na godoro nimeshanunua na sufuria yangu ya kupikia nimeshanunua, ninawashukuru kwa kunihifadhi, sasa ninaondoka naenda kwangu. Unajua kilichokuja kutokea? Mungu ameniinua. Sasa hivi nina nafasi nzuri pengine kuliko walionayo. Ninadhani nafsi huwa zinawasuta. Wakikutana na mimi wanaogopa na kutetemeka. Hawana ile raha yani ya kunichangamkia. Nadhani kuna vitu wanakumbuka walinitendea. Huyu mtu hajawahi kutusema. Mimi nawatendea tu mema, nawaonaga kabisa nafsi zinahangaika, zinasumbuka wakikumbuka vile walivyokuwa wananitendea. Tusiwatendee watoto wa watu hivyo. Hasa sisi tuliookoka jamani. Tusiige mambo yanayofanyika kwenye utamaduni wetu ambao sio ya Kimungu. Kwa tuendelee kufundisha, kupokea mafundisho haya yanatukumbusha vile Mungu uwe tuwe, tofauti iwepo kati yetu sisi watu tuliookoka na watu ambao hawajaokoka, ya maisha yale tu ya kila siku ya pale nyumbani. Maisha yetu ya kila nyumbani ni shule kubwa mno kwa watoto wetu, wale tuliowazaa na wale ambao kwa namna moja ama nyingine Mungu amewaruhusu waje katika mikono yetu. Mungu wa mbinguni na atusaidie. Hebu tusimame. Nataka kila mtu kwa kinywa chake aende mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba unisaidie kufanya ile sehemu yangu kama mzazi, kama mlezi, ili hawa watoto ambao umewaweka kwenye maisha yangu mwisho wa siku watoke wakiwa watu bora. Na hata kama ni young couple, hamjazaa bado, jifunze kuanza kuwaombea watoto wako walio viunoni mwako, walio mwako, hata kabla hawajafika anza kuwaombea. Jamani, Mungu anajibu maombi.
Muda hauniruhusu. Kuna maisha ninaishi mimi sasa hivi. Mambo mengine ni matokeo ya akiba ya maombi niliyoomba hata kabla sijawa na hayo mambo. Lakini nilitangulia kuomba nikijua kile nilichotamani niwe nacho moyoni mwangu, nikapeleka mbele za Bwana. Miaka mingi baadaye imekuwa hivyo, maana Mungu anajibu maombi. Hebu kila mtu aende mbele za Bwana. Raba shakolo rabas. Ribontala rabashaya. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako kwa maungamo na toba ya dhambi zetu, kwa sababu Bwana katika maeneo mengi tumefanya makosa kwa ujinga tu wa kutokuelewa. Mengine tumefanya makosa kwa kupotoshwa na utamaduni ambao ndani yake tulilelewa, tukaaminishwa vitu fulani fulani, zamishwa mambo fulani fulani, lakini ni kinyume na mapenzi yako, ni kinyume na makusudi yako. Baba yetu umesema wewe ukimweka mtu huru anakuwa huru kweli kweli. Kama kanisa lako Bwana, tunakuja mbele zako jioni ya leo, utuweke huru, hasa kwa habari ya malezi ya watoto wetu, kwa habari ya jinsi tunavyoishi katika familia zetu na ndoa zetu, ambamo Bwana watoto wetu macho yao yanatutazama, na kule kututazama wanajifunza, wanaiga. Mungu wa mbingu na nchi, utusaidie kuwa kioo kizuri, ambamo watoto wetu wanapojitazama Bwana wanaona sura ya Mungu ndani yetu, wanapojifunza wajifunze mambo mema katika jina la Yesu. Mume na mke wanavoongea, wanavojibizana, wanavo relate, wanavohusiana na kushirikiana, Mungu wa mbingu na nchi, tuumbie roho ya unyenyekevu, tuumbie roho ya upendo wa kweli, tuumbie roho ya kuwa na kiasi, tuumbie roho ya kuwa na uwezo wa kujizuia katika jina la Yesu, ya kwamba sio kila wakati lazima turuhusu vinywa vyetu tuseme maneno tunayawaza katika vichwa vyetu. Bwana, tuweke lijamu kwenye vinywa vyetu, tuweke kizuizi kwenye vinywa vyetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba uponyaji, ninaomba uponyaji kwa ajili ya ndoa na familia za watu wako katika jina la Yesu. Naomba uponyaji kwa ajili ya watoto ambao yamkini wamekushaathirika, naomba uwaponye katika jina la Yesu. Mitazamo imeshabadilishwa, naomba Mungu kaikarabati upya katika jina la Yesu, ili tusiwapotoshe watumishi wako hawa ambao umewaweka katika mikono yetu, ili tusiwakoseshe kusudi lako la maisha, Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, liponye kanisa lako. Kanisa liwe mahali pa mfano wa kutoa familia bora, ambamo Mungu wa mbingu na nchi, kuanzia kwenye familia humo ndimo tunapoanza kushape mustakabali wa taifa letu, mustakabali wa jamii yetu. Mungu tusaidie. Sisi tunajiweka wakfu kwako jioni ya leo, tunapoendelea kuyapokea mafundisho haya, maonyo haya, na haya tunayokumbushwa, tujalie kuwa na mioyo inayofundishika. Asiwepo atakayesema nina uzoefu kwenye mambo ya malezi. Baba, umetuita wanafunzi wa Yesu. Siku zote tunajifunza. Tunajifunza kutoka kwa wakubwa, tunajifunza kutoka kwa wadogo. Tupe mioyo ya kufundishika kama kanisa. Baba, tunapokea haya yote unayotufundisha katika semina hii kwa ajili ya utukufu wako, katika la mwanao Kristo Yesu. Amen. Amen. Hebu mshangilie Mungu wako. Hallelujah.